Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Afis Konkoni apewa mechi nne Yanga. Gamondi atoa msimamo wake. Yes. Sasa nasikiza kwa makitu zungumze kwa kile ambacho kimetuleta hapa kupitia Rich Media, tunazungumza kweli na uhakika takriban 100%. Kikosi cha Yanga kinachojifua kwa mazoezi makali kwa ajili ya pambano la ligi kuu bara dhidi ya Azam FC itakalopigwa Oktoba 25 mwaka 2023, ni mwaka huu, huku kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi raia wa Argentina amedaiwa kuwapa mechi nne mastaa wasiopungua watano wakiwemo striker Hafiz Konkoni kabla ya kufanya maamuzi mazito. Yanga inajifua kwenye kambi yake ya Avic Town Kigamboni Dar es Salaam, huku baadhi ya wachezaji wakiwa kwenye timu za taifa zinazojiandaa kwenye mechi ya kirafiki za kimataifa. Hata hivyo, habari kutoka kwenye kambi hiyo ya Yanga zinasema kuwa kocha Gamondi amekaa na baadhi ya wachezaji ambao watashindwa kuonyesha kitu licha kupewa nafasi ya kuitumikia timu hiyo kabla ya kufanya uamuzi kwenye dirisha dogo litakalofunguliwa Desemba. Taarifa hizo zinasema Gamondi amegeuka mbogo na kuwawakia wachezaji wasiojituma, huku akiwapa mechi nne za kujitafakari kabla ya panga alijawapitia kwenye dirisha dogo. Gamondi aliyetua Yanga kuchukua nafasi ya Nasri bin Nabi aliyetimkia Farbat nchini Morocco amekuwa akitoa nafasi kwa kila mchezaji kuonyesha uwezo wake. Lakini amegundua kuna wachezaji wanaotegemea na wengine hawastahili kuwepo Yanga kwa sasa. Ukimuondoa kipa Abdutwarib Msheri ambaye ndiye pekee hajapata walau hata dakika 5 za kucheza kwenye mechi za mashindano tangu arejee kutoka majeruhi, lakini aliosalia wote amepata nafasi za kucheza kuonyesha walichonacho. Chanzo hicho cha kuaminika kutoka kambi ya Yanga kimeliambia Mwanaspoti Gamondi tayari ana majina ya mastaa wasiopungua 4 wakiwemo mshambuliaji Hafiz Konkoni, Crispin Ngushi na beki wa Uganda Gift Freddy aliofanya nao mazungumzo ya moja kwa moja kuwataka ongeze bidii. Katika mazungumzo hayo inaelezwa kocha huyo kutoka Argentina amewaeleza atakuwa akiwapanga katika muda tofauti kwenye mechi nne zijazo za mashindano zikiwa za ligi ili kuangalia maendeleo yao na watakaochemsha basi wajue panga linawahusu. Afisi alisajiliwa hivi karibuni kutoka Ghana kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele aliyesajiliwa Piramidi baada ya kutoa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu akifunga mabao 17 sawa na Saidon Tibazonke za wa Simba Sports Club na kutupia mengine 7 katika kombe la shirikisho Afrika. Yanga ilifikia fainali na kulikosa taji mbele ya USM Alger ya Algeria, lakini bado hawajaonyesha makeke akiwa na bao moja tu la ligi na jingine la mechi ya CAF. Nduku kilichozungumziwa, nisikize kwa makini kama bado huja subscribe ndio wakati wako wa ku subscribe. Usimone anacheka huyu kocha, huku kambini ni mkali sana, hataki watu wazembee, pia anapenda wote wawe na usawa, kilieleza chanzo hicho kilichoongeza. Tayari amewaonya wasiofanya vizuri anaweza kuwatema kwenye dirisha dogo lijalo, kwani ana mpango wa kusajili steka mpya na wachezaji wengine kama wawili hivi. Mapema Gamondi alikaliliwa na Mwanaspoti anataka wachezaji walio tayari kuipambania Yanga na kufikia marengo.
na nukuu kilichozungumziwa. Kila mchezaji ana umuhimu ndani ya timu, lakini nataka kuona wote wanakuwa sawa na kupambania malengo ambayo tumejiwekea kwenye kwa kadri wawezakavyo. Yes, alisema kocha Gamondi aliipeleka Yanga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 25. Mechi tano za ligi zijazo ambazo huenda Gamondi atakuwa akifanya mabadiliko ya wachezaji kwa kumpa kila mmoja nafasi ili kuwapima wachezaji hao waliotegea ni ile ya Azam itakayopigwa Oktoba 25, kisha Segeda Big Stars, Simba Sports Club na Coast Union na Mashujaa, mbali na mechi za ligi ya mabingwa zinazoanza Novemba 25 mwaka huu. Hiyo ndio addicts ambayo imetrendi sana katika mtandao wa jamii. Afrisco Con amekana kupewa onyo kali kweli, lakini pia Crispin Ngushi ni striker kutoka hapa Tanzania naye amepewa onyo kali. Bali na hapo nikizungumzia Gifty Freddy raia kutoka Uganda naye amepewa onyo kali. Kunani onyo zao zimekuwa zikitrendi sana katika mtandao wa jamii mara baada ya kutokuwa na namba nzuri na ameapa na kuwaheti kusema kwamba huenda akawachomoa katika dirisha dogo la usajili. Sasa imekuwa ni kumzo kubwa kulikweli katika mitandao ya kijamii baada ya kocha Miguel Gamondi kutoa kauli nzito kulikweli ambayo imekuwa ki happen this time around, na by the way imekuwa ni taarifa ambayo ni moja ni nzito kulikweli mara baada ya kutoa kitishio hicho kizito kutoka kwa striker ambaye alisajiliwa Afrisco Konkoni. Afrisco Konkoni ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kulikweli. Tunafahamu uwezo wake umekuwa na nyakati nzuri kulikweli ambapo amefanya vizuri kulikweli akiwa Ghana, ndivyo ambavyo waka search video zake na akaona kiungo huyu huenda akalisi mikoba ya Bara Fiston Kalala Mayele. Afrisco Konkoni miongoni mwa striker ambao walikuwa na status kubwa kule nchini Ghana na amekuja Tanzania kuitumikia katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Afrisco Konkoni amepewa onyo kali kweli, ni miongoni mwa striker ambao wamesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili kurisi mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Tuone yale yaliyojiri katika hatua ya hapa na pale. By the way, 25 ndipo ambapo mechi yake itakuwa ni majaribio kuelekea mechi nne zijazo. Wakifanya vibaya basi huenda wakapindua katika dirisha dogo la usajili ambapo litafanyika mwezi wa 12. Naitwa presenter Richi, mtazamo wako ni upi? Niache katika upande wa comment nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.